Hello? Hey! George, niate? Ah, fiti, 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 eh, niambie? Hmm? Hey. Accountant, nilimuona mahali? Sika wa nileo jana. Ati? Oh, check yako, eh? Ah, Buddha. Check yako sasa mimi na venye naona. Ni mdosi, sasa ilikuwa signature moja tu. Mdosi fulani, unaona? Lakini sasa huo mdosi, ameenda sijui wapi ngambo for 3 weeks. Buda, naelewa. Atukuna wedo? Naelewa. Na ulitufanya bispoa? Watu walicheka mbaya. Nakumbuka. Usijali Buda. Wedo itafanyika, usijali. Ile usajiduri yote unataka wao nipigie. Sawa. Aya. Na nitabonga na accountant. Tabonga na accountant. Sawa. Aya. Wee, Njoro. Huu jama kila time ananipigia simu hapa juu ya nini? Ya doe yake. Simu mchukua simu zenu. Aya. Sawa.